Kufuatia agizo la serikali la kuzitaka sekta za fedha nchini kudhibiti mianya ya upotevu na kuhakikisha ulinzi wa 100% wa fedha na amana za wateja, baadhi ya asasi hizo zimeanza utekelezaji kwa kuboresha teknolojia na mifumo ya usimamizi wa miamala. Utekelezaji huo unaenda sanjari na ukuaji wa teknolojia ya mawasiliano ambayo imeimarisha mifumo ya usimamizi wa miamala na mifumo ya uwekaji na utoaji wa fedha kwenye akaunti. Utekelezaji huo umeanza hususan kwa idara za serikali, asasi zinazotoa mikopo, mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa ukubwa zaidi, benki zote zimeendelea kuitumia tehama kulinda amana za wateja. Mfano mzuri ikiwa ni leo ambapo Bank ABC imezindua mfumo mpya wa utoaji taarifa wakati wa muamala. Kwa maana hiyo, atakaye kuwa na mmiliki wa kadi hii kuna udhibiti zaidi, na kama itatokea kadi yako imechukuliwa na mtu mwingine na kufanya manunuzi ya mtandaoni au kwenye POS, basi inamaanisha kwamba yule mtu hataweza kumkamilisha ule muamala. Kwa maana hii tunawaambia wateja wetu waendelee kufurahia na Watanzania kwa pamoja, kwani sisi tunaendelea kuwa na ubunifu kila siku kuwezesha kwenda pamoja na teknolojia. Aidha, teknolojia hiyo imefanikisha maendeleo hayo ambapo serikali imeendelea kuhimiza matumizi yake kutoka kwa wataalamu wa ndani hususan masuala yote ya husu ya fedha. Ndio kadi ya kwanza kuintroduce au kuleta huduma hii ya ulinzi ya 3D ambayo inaitwa 3D Secure, na pia ndio kadi ya kwanza kuanza kutumia teknolojia ya gusa ulipe au kwa maneno mengine contactless. Kadi hii inapatikana katika sarafu aina sita ikiwemo shilingi ya Tanzania, paundi ya Uingereza, dola ya Marekani, randi ya Afrika Kusini, euro ya Ulaya pamoja na yuan ya China. Kadi yetu ni kubwa lao kwa sababu kwanza ni kadi pekee ambayo inaweza kuunganishwa na huduma ya benki katika simu yako. Kuna haja ya kufika benki kila wakati unapotaka kuiwekea pesa ama unapotaka kutoa pesa kutoka kwenye hiyo kadi. Unachotakiwa kufanya wakati tunakupatia hiyo kadi, tutakuunganisha.